DJ Chewy. Nilianza kudinya na nikiwa class 2. Utia, utia, leo ni kushika na kuhutia. Yo, wait, ni waitia mtu next mwenye tawapamba. Chewy wanamuita motangaria. Kaba ila kani, kani def ajewaye kungangania. Ana wanyandusa. Nyandusa. DJ Chewy. Maso woni kosa wasi nime wazo maala. Nisatisfy ni kope certificate ya haa. Nime wai look nenda club. Umebeba excess mini polisi. Lazima tu ni kueke ndani. DJ Chewy pandi place. Piche yako ntaeka kwa shati langu juu. Kikulacho ki huo ni mwako. Wacha ni kulambe lambe. Lamba Lolo. Cheza na madam, cheza na makuku. It's Full Beat Entertainment DJ Academy. Call 0707-214-123. Chewy.